safiri katika mashua kwenda Galilaya. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, wakisafiri katika mashua kwenda Galilaya, dhoruba kali ilitokea. Yesu alikuwa amelala, ndipo wanafunzi wakamwita Yesu, japo kilikuwa hatarini. Dhoruba kali ilitokea, Yesu alikuwa amelala, ndipo wanafunzi wakamwita Yesu, japo kilikuwa hatarini. Bwana Yesu aliposikia kelele zao wanafunzi, kainuka na kukuliza upepo mkali mara moja. Bwana Yesu aliposikia kelele zao wanafunzi, kainuka na kukuliza upepo mkali mara moja. Kumbe Yesu ni muweza wa yote, kumbe Yesu ndiye Mungu wa kweli, ubishi wewe, mtazame Yesu, mzaa
ubishi, ubishi wewe.